Kumekuwepo na mgongano wa kimawazo kuhusiana na taarifa Barbara Gonzalez kuhudhuria mkutano mkuu wa kumtafuta rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ambao ulifanyika mjini Rabat pale nchini Morocco, na mwandishi wa habari wa Azam Media na mchambuzi wa soka Gift Marcha alihoji kwa nini Senzo Masingiza hakuweza kuhudhuria katika kikao hicho wakati ilikuwa ni mkutano wa kutoa mileage kubwa kwa club kama Young Africans, ambapo tunaamini angeweza kusogea walau kwa namna moja ama nyingine kuipush brand ya Young Africans kama ambavyo Barbara ameendelea kufanya kwenye mazingira kuisupport nembo ya klabu ya Simba. So update stories ambayo inaendelea kuwepo sasa hivi bana, kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli amekuja na ufafanuzi mrefu sana kuhusiana na kwa nini Senzo akwenda, na anaonekana kushangazwa sana na miongoni mwa waandishi wa habari ambao wanahoji kuhusiana na kwa nini Senzo akuweza kuhudhuria katika mkutano huo wa kumchagua rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ambako Patrice Motsepe ambaye ni rais wa klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ndiye ambaye ameshinda kiti cha rais cha shirikisho la soka barani Afrika CAF. Hassan Bumbuli amemjibu Gift Macha kumwambia, mdogo wangu Gift Macha, kuna mambo unapaswa kufahamu, najua unayajua ila unajitoa ufahamu kwa sababu zako binafsi. Hapa umemtaja Senzo kwamba hakusafiri. Sasa Senzo aliajiriwa kama football expert kutoka nje ya nchi. Simba waliamini katika uwezo wake. Rejea press ya utambulisho ya Senzo akielezewa na magori. Sasa ulitaka asafiri akajifunze nini kwa CV ya Senzo kwenye mpira wa Afrika? Anahitaji kwenda kupiga picha na viongozi wa CAF au FIFA? Kama hana shughuli, unashindwa kuandika ukweli kwamba huyo Barbara ni mchanga kwenye mpira, hajui lolote. Hivyo anakwenda kujifunza lao aweze kuongea lugha ya mpira as a CEO, unabaki ukishambulia watu kwa fakti rahisi na za kipuuzi. Yani Yanga tumlipie Senzo kwenda Morocco wali tukijua ni si mjumbe wa mkutano na hakuna seminar ya kujifunza kitu kipya, yani aende tu akashangae yani watu, akapige picha na watu maarufu alafu tuarushe roho watu kwenye mitandao kweli yani. Yes, hiyo ni taarifa ya afisa habari wa Club Young Africans ambaye akimwijia Gift Macha baada ya kueleza taarifa ya kwa nini Senzo hajahudhuria katika mchakato wa kikao uliofanyika pale mjini Rabat nchini Morocco kwenye mkutano mkuu wa kumchagua rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa wanaohoji kwa nini CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez alikwenda katika uchaguzi wa rais wa CAF kama nani? Nadhani kuna sehemu wanajichanganya kuhusu kazi za msingi za CEO katika taasisi husika. Awe amealikwa au hajaalikwa, bado mwanamama huyo alikuwa sahihi kuwepo jijini Rabat nchini Morocco kama afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Moja ya kazi ya CEO ni kuhakikisha muhimili wa mahusiano ya taasisi yake na taasisi nyingine unafanyika vyema wakati wote. Hapo ndipo CEO hutakiwa muda wote kuwa mbunifu na mnusa platform ambazo zitamuweza, pengine wanasema aidha kuuza sera zake au kwenda kujifunza zaidi kwa waliofanikiwa, ili azidi kujimarisha katika kuhakikisha mpango na malengo ya taasisi yake inafanikiwa. Barbara anaweza kuwa mbobevu kiutawala, lakini bado ni mchanga upande wa soka. Hivyo basi, fursa zinapotokea kama hivyo ya Rabat ambayo inawakutanisha magwiji wa soka barani Afrika katika nyanja mbalimbali, si ya kukosa hata kidogo. Ni fursa ya kwake kwenye marketing, branding pamoja na public relation. Yes, na moja ya mipango ya Simba Sports Club ni kuwa klabu moja kubwa bara la Afrika kisoka na kiuchumi. Sasa ili hilo lifanikiwe, ni lazima watendaji wake wawe na connections nzuri na watu ambao tayari wamepiga hatua nyingi mbele. The function of public relation is to build a favorable relationship with the organization. Key publics marketing is about promoting and selling products or services, including marketing research and advertising. The marketing and public relation strategies targeting different audience, marketing targeting either customer. Yes, kwa tafsiri ya haraka, unajua siku zote kazi kubwa ya kuweza kuboresha mahusiano ni kuhakikisha unafika kwenye eneo husika.
na unawezaje ukafika eneo husika bila kuweza kuboresha mahusiano. Kiboresha mahusiano maana yake unakuwa ni mkakati mkubwa wa kuweza kuboresha bidhaa yako. Iwe ni katika msingi wa kuweza kufanya research, utafiti ambao mwisho wa siku unaweza kaja kukusaidia wewe kuigeuza fursa yako kama biashara na hatimaye kuweza kufanikiwa kusogea mbele zaidi. So sidhani ni tukio tu la kupiga picha kwa Barbara mwanamama huyo na strategy zake kwa maslahi ya klabu yake. Binafsi mimi nazitazama katika mawanda mapana zaidi, mawara mapana zaidi. Omar Kaya Juskati ambaye ni CEO wa klabu ya Namungo licha ya kukutana na vikwazo vingi sana na misuko ambayo aliipata katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kule nchini Angola, ameitumia michuano hiyo hiyo kuipatia fursa Namungo Football Club kujenga mahusiano ya kiutendaji na klabu kubwa na kongwe Afrika, Raja Casablanca. Tuwe na jicho la tatu kabla ya kuwashambulia wataalamu wetu au wajadili wetu wa soka, ili sote tupate darasa la kujifunza kuyaenda mabadiliko bora ya soka nchini mwetu na namna gani ambavyo tunaweza tukayapambania kwa ajili ya kuweza kusogea na kuweza kupiga hatua kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, kwa sababu hii ni center ya home exclusive stories za michezo na masuala mengine ya kiburudani kutoka nyumbani Tanzania. One more time again. Thank you.